Aujourd'hui, nous allons parler sur la différence entre
sifa na maabudu. Leo tutazungumzia tano kwa hiyo Qur'ani ni kwenye basi. Noé e adore. Kuabudu na kusifu. Oh je vais t'adorer. Bwana nitakuabudu. Bwana nitakuabudu. Ninahitaji. Ninainua mikono yangu. Nikielekeza kwako. La différence entre louange, tofauti katika kuabudu na kusifu, et adorer, na kuabudu. Si Dieu était faible, kama Mungu angekuwa mdhaifu, oh haleluya. Haleluya. Si Dieu était faible, kama Mungu angekuwa mdhaifu, quelque part, mahali fulani, on ne connaissons que, ama tunajua, n'a jamais été faible, na tunajua hajakuwa mdhaifu. Lakini kama Mungu angekuwa mdhaifu, na kani mtu ameandika hivi kama Mungu akiwa mdhaifu afanye ni certaine faiblesse, kama Mungu angekuwa na udhaifu kiasi, faiblesse qui pouvait avoir c'est la faiblesse de l'adoration, huu udhaifu angekuwa ni udhaifu wa watu ambao wanamwabudu. Parce qu'il est dit que jamais il fait toute chose, amesema ninafanya kila kitu, ninafanya kila kitu, ametuumba akaumba ulimwengu, akafanya vile vitu ambavyo vinatembea, vile kitu ambacho kinapumua na vile ambavyo havipumui. Oh ile je ni Mungu. Oh gloire à lui. Alléluia. Amen. Alléluia. Sauf kitu kimoja peke yake, sadore. Kujiabudu. Ni sadore. Mungu hajiabudu peke yake. Qui adore Dieu? Ni nani ambaye anamwabudu Bwana? Qui adore Dieu? Ni nani anamwabudu Bwana? Alléluia. C'est moi qui adore Dieu. Ni mimi ambaye ninasema ninamwabudu Bwana. Ni wewe ambaye unamwabudu. Basi ni sadore kwa. Kwa sababu Mungu l'adoration. Kama angekuwa mdhaifu ni nafasi ya kujiabudu peke yake. Sababu kwa? Mnajua kwa nini? Dieu a cherché celui qui doit l'adorer. Mungu anatafuta ni nani atamwabudu. Il a fait des recherches. Amefanya utafiti. Kale kusha kwata. Ameenda kulia na kushoto. Kema adorer. Akasema ni nani ambaye anaweza kujiabudu. Kema adorer. Akasema ni nani ambaye anaweza kujiabudu. Nani anaweza kujiabudu? Kipele kundi paliwi. Ni nani ainue mkono wako. Kiridize. Aseme. Uje fina Seigneur. Mungu niko hapa. Utabore. Ili ni kuwabudu. Yesheshe. Kipele. Mungu anamtafuta ni nani anaweza kumwabudu. Kipele. Ni nani anaweza kumwabudu. Kipele. Ni nani anaweza kumwabudu. Un jour. Siku moja. Un roi. Mfalme moja. Entre les rois d'Israël. Mfalme mkubwa wa Israeli. Il a connu des problèmes. Alikutana na shida. Il a reçu une maladie. Akakutana na ugonjwa. Et un prophète Isaïe est venu lui dire. Nabii mmoja Isaïe akamwambia akamwambia Ezekias. Akamwambia Ezekias. Tu vas mourir maintenant. Utakufa leo. Tu vas mourir. Utakufa. Tu vas mourir. Utakufa. Sois prêt pour mourir. Uwe tayari kwa kufa. Qui est prêt pour mourir? Ni nani ako tayari kufa? Oh hallelujah. Hallelujah. Una fortaleza. Ni mmoja ambaye yuko tayari kufa. Qui autre est prêt pour mourir? Ni nani mwingine yuko tayari kufa? Je crois qu'il serait seul. Nafikiri atakuwa peke yake. Les autres disent non. Wengine wengi tunasema hapana. Ezekias ad aussi. Ezekia naye akasema hapana. Rabino. Akasema. Sasa sikia Ezekia sadi. Unajua ni nini Ezekia alisema? Inadia Dieu. Alimwambia Mungu. Oh Dieu. Akamwambia Mungu. Oh Dieu. Akamwambia Mungu. Oh Dieu. Akamwambia Mungu. Isaya chemie. Akapiga magoti. Akapiga magoti. Akasema la force de Dieu. Akatafuta uso wa Mungu. Akatafuta kukutana na Mungu. Akasema Mungu. Oh Dieu. Akasema Mungu. Est-ce que je peux te voir? Ninaweza kukuona. Oh Dieu. Mungu. Je fléchis mes genoux. Nimepiga magoti yangu. Je fléchis mes genoux. Nimepiga magoti yangu. Je implore ta grâce. Ninaita uwepo wako. Oh Dieu. Akasema Mungu. Si. Kama. Si. Kama. Ipea kolma na kondembe. Ukinipa muda mwingine mdogo. Jebeta mwene. Nitakuabudu. Jebeta mwene. Nitakupa sifa. Jebeta mwene. Nitakuibia mataifa Israel. Si. Die. Kama Mungu. Ti makonde akon dita. Ukinipa na fase mwene mdogo. Jebeta mwene. Nitakuabudu. Oh jebeta mwene. Wana nitakuabudu. Jebeta mwene. Wana nitakuabudu. Nitainua macho yangu.
nikikuja kwako. Mnajua nini inagusa roho ya Bwana? Kadri asante na promise basi alipokusikia ahadi ya Ezekia, Dio sidi, Mungu alisema, si Ezekia, kama Ezekia, si Ezekia, kama Ezekia, nikikubidi, kama umenieleza, ifam adore na utaniabudu. Oh, haleluya. Haleluya. Si ifam adore. Kama utaniabudu, jime encore ajouter du temps. Mimi nitakuongeza muda. Ila ya Ezekia, si la vie d'Ezekia, amemuongeza Ezekia 15. Miaka 15. Condition que kwa a condition il est tout il puisse continuer à louer ou endelee kuniabudu. Bien aimé dans le Seigneur, ndugu zangu katika Kristo, si vous avez besoin de vivre longtemps, kama unataka kuishi maisha marefu, adore Dieu, muabudu Bwana, adore Dieu, muabudu Bwana, pata rajeni, utaendelea kuishi. Sasa sikia hadi unajua nini Mungu amefanya. Si adore ukiniabudu. Dieu, qu'est-ce qu'il va faire? Mungu atafanya nini? Il va te faire des merveilles. Atakutengeneza maajabu. Il va te restaurer. Atakufanya uwe mpya. La restauration. Ili uwe mpya tena. Si tu adores, ukimwabudu, sera restauré. Utakuwa na nguvu mpya. La restauration. Utakuwa na nguvu mpya. Le renouvellement. Atakufanya mpya. Amen. Hallelujah. Si tu adores, ukimwabudu, va restaurer. Atakufanya uwe mtu mpya. Si cette église adore, kama kanisa hili litaabudu, va être restauré, litafanyika lipya. Si ton église adore, kama kanisa lako litaabudu, va être restauré, litafanya upya. Et c'est ça la restauration que nous voulons pour nous. Na hiyo ndiyo kitu tutawaachia sisi, pour continuer ce que nous avons commencé, ili muendeleshe kile tumeanzisha. Pas faire comme cela, msifanye kama hao. Il y en a qui professionnalisme dans ce que vous faites. Ni lazima mufanye kwa kiango kikubwa kile kitu unachofanya. Si vous étudiez bien, kama unaenda kwa shule, soma. Étudiez bien. Usome vizuri. Commerce, soyez commerçant. Kama unafanya biashara, fanya vizuri. Dans un grand pays, uko katika nchi kubwa. Faire aussi des grandes choses. Mufanye vitu vikubwa. Ce que tu fais, kile kitu utakifanya. Grandement. Ukifanya kwa nguvu ya Mungu. Ukifanya kwa nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu. Amen. Hallelujah. C'est ce que Dieu veut. Ni hicho Mungu anahitaji. Personnellement, mimi binafsi, Dieu aussi m'a dit, Mungu alinieleza siku moja, m'a dit, alinieleza Jean, aliniambia Yohana, il est taquet part aussi, akanieleza ni wakati wako na wewe wapenda, il est taquet part, ni wakati wako na wewe uhamisho. J'étais dans ma petite maison là-bas à Valencia, nilikuwa huko chini kwa nyumba yangu Valencia, il est taquet part, akaniambia ni lazima ni wakati wako wapenda. J'ai dit à Ezekiel, comme Ezekiel, nikamwambia Mungu kama Ezekiel. J'ai dit à Dieu, oh Dieu, nikamwambia Mungu, mais non, nikamwambia hapana. Asante kwa kitu tarehe tarehe unanipatia. J'ai une conférence à New Mexico. Nina mkutano mkubwa New Mexico. Non, je ne peux pas partir. Sitaenda leo. Ça c'est une chose. Dieu dit que tu vas pas. C'est une chose. Kitu cha pili. Ma famille n'est pas là. Familia yangu haijafika. C'est pareil de ma famille. Familia yangu haiko hapa. Vous voulez que je parte? Unataka niende? La deuxième nuit, usiku wa pili, Dieu m'a répondu. Mungu akanieleza. Kwa sababu ya ça, kwa sababu ya hiyo sababu ya mission, kwa sababu ya kazi yangu. Je te donne encore du temps. Ninakupa muda tena. Seulement il n'a pas parlé des années. Hata Mungu hajanieleza miaka mingapi anataka. Hey, mati sitajuta. Ah, lakini amenieleza ninapongeza miaka. Haleluya. Haleluya. Nitajuta. Ninakuongeza miaka. Mais je suis jeune. Mimi bado ni kijana. Sasa kwa sababu ya sisi, unafikiria mimi ni mzee? No no no. Si leo, si ni sita. Mimi si mzee. Unasema kwa? Unajua kwa nini? Dimanzi tudita. Mungu ameniongeza muda. Na shini. Imani amenifanya upya. Imani is correct. Amenifanya mimi mtu mpya. Wewe ni mdei da ho, romdei da ho. Huyu kijana wa idara. Chini kwa mimi na mke wangu pia. Sita kufa mbele ya kuja kwenu. Kama mfano, utaniona huko kwenu. Gari. Sita kufa. Hapana. Haleluya. Haleluya. Je ne comprends pas. Nimefanya kama Ezekiel. Na Mungu amekubali. Je suis. Niko hapa. Sidala mission. Niko kwenye kazi ya Bwana. A condition que
kitu kimoja tu mfamilio ukije na roho ni lazima ni mwabudu. Vous bien aimé, ndugu zangu, si vous voulez être restauré, kama mnataka kufanya upya, adore Dieu, mwabudu Bwana. Il faut faire être membre de worship. Ni lazima uwe mmoja wa worship. Amen. Qui va me faire travailler. La guérison du jour est plus ligée à l'intérieur de la terre.